kuna cheo chochote mumesikia Raila Odinga amepata na amenyang'anya wale ambao tulikuwa na wao Jubilee? And we told William Ruto, this guy will shortchange you. She has no intention of ever supporting you. We told William Ruto, this Jubilee will be taken away from you. Na hakuna mtu ambaye atawachwa inje ya serikali ya Raila Amolo Odinga. Hata kama hutaki kuniunga mkono, ni sawa, lakini tafadhali usitumie uongo. You cannot go to Rift Valley to abuse him. So why would he want his people to be abusing other leaders from other regions? Ulipotoka shamba kuingia mjini, mimi nimekuona, uwezi kunitisha. Siasa safari hii ni ya kati ya mtu yule ambaye hana kitu na wale matajiri kidogo ambao wamekaa Nairobi.